Tuliweza kumpata katika maeneo ambao alikuwa ameenda kujificha. Maeneo ya Kusio, sub-county ya Kitui County, tumeweza kumpata. Mkikumbuka juzi, James Kifo Murioki aliweza kutendea mke wake kitendo cha unyama Charity Wairimu usiku wa tarehe 16 mwezi wa 5 sehemu ya Marimanti. Na leo hii tumeweza kumpata katika maficho yake na tukaweza kumnasa baada ya combination ya officers kutoka eneo hili letu ya Tharaka Nithi County na eneo la Kitui. Ako na charges 4. Ya kwanza ni attempt murder. Ya pili ni sexual assault. Ya tatu ni committing indecent act. Na ya ine, unnatural offense. Rokea upande ya sub county ya Seikuru in Kitui County. Na akaenda kujificha kwa mganga. Wakati alikuwa anapatikana kuamkia leo asubuhi, mganga aliweza kutoroka. Lakini kwa sahu bado tunaendelea tunatafuta mganga. Na tunamuomba mali yako, hata raia wale wanamujua, wamwambie ajiwasilishe kwa polisi, sababu tutamunasa. Huyu mwalifu amekuwa na kesi zingine mbili hapo awali huko Tharaka Marimanti, ambaye ndio sub county ya Tharaka Nithi County, ambaye zinaendelea kotini.